Jana uongozi wa Young Africans kupitia mwanasheria wao Simon Patrick walitoka hadharani na kuweza kuonyesha mkataba ambao Yusuf Kagoma aliweza kuingia na Young Africans zaidi yao, na walikuja na makaratasi yote mara baada ya kuwepo na mambo mengi yakihusisha mkataba au halali wa mkataba wa Yusuf Kagoma na Yanga. Huko tunafahamu tayari ni mchezaji halali wa Simba ambaye amekwisha kukitumikia kikosi, na hata Yusuf Kagoma pia kwenye msafara wa kikosi cha Simba kuelekea Libya, na yeye pia ameweza kutua huko kwenda kuvaa Ahli Tripoli ya huko Libya. Hivyo mengi yamekwisha kuzungumzwa na sakata lake limekuwa kubwa zaidi mara baada ya Young Africans kutoka hadharani na kuweka wazi namna ambavyo waliweza kusaini mkataba na Yusuf Kagoma na klabu ya Fountain Gate FC, na kuweza kufanya mazungumzo na mchezaji pia na kuweza kukubaliana malipo ya milioni 30, na wanadai kwamba waliweza kuiweka. Fountain Gate FC wametoka hadharani na kuweka wazi nini hasa kiliweza kutokea katika huo mkataba dhidi ya Yanga, na wakati Issa Mbuzi ambaye ni afisa habari wa klabu hiyo amefunguka na kuweka wazi kwamba ni kweli mazungumzo yalifanyika kuhusiana na mauziano ya mchezaji Yusuf Kagoma na kikosi cha Young Africans, lakini baadaye Young Africans walikiuka kwa sababu pesa milioni 30 ilipaswa kulipa ndani ya mwezi wa 5 hadi wa 6, lakini Young Africans walikuja kulipa pesa mwezi wa 7, kitu ambacho walienda kinyume na makubaliano, na katika mkataba umezungumza kama Yanga hawatalipa kwa muda sahihi itakuwa tayari mkataba umeweza kuvunjika. Na hivyo Yanga walikiuka makubaliano, na hivyo Singida Fountain Gate FC kwa kipindi hicho waliweza kukubaliana mabiashara mpya na wekundu wa Msimba Simba ambao walikamilisha kila kitu kama ambacho waliweza kuwataka na wakaweza kusaini Yusuf Kagoma. Mambo yako hivyo, na umeweka ufafanuzi kwamba Yanga ndio waliweza kukiuka masuala mkataba. Hivyo wanachokifanya ni kudanganya watu, kwa sababu wanafahamu kila kitu walichokifanya, na ile pesa ilitumika katika mauziano ya mchezaji Azizi Anda Bwile ambaye sasa hivi yupo kunako kikosi cha Young Africans. Tuambie maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.